Mtazamaji, ni siku ya Jumatatu tarehe 9 mwezi wa Machi mwaka 2015. Popote ulipo, hujambo, karibu kwenye taarifa za KTN leo. Kama kawaida basi tuanze na vidokezo. Evidence indicates that local political networks were involved in the planning and execution of the heinous crime. Kimya kingi kutoka kwa vyombo vya usalama baada ya Shabaab kusambaza video inayoonyesha jinsi walivamia Mpeketoni. Baada ya kwenda tezi na omo, hatimaye familia ya Yebei yakubali maiti iliyopatikana huko Tsavo ni mpendwa wao. Watu wagenda huko nje, there are a lot of issues scratches here between the students and the outsiders. Kwenye makala yetu maalum elimu na taaluma, tunaangazia changamoto zinazovikumba vyuo vikuu vipya humu nchini. Na michezoni, masaibu ya kampuni ya Mumias Sugar inayoidhamini klabu ya AFC Leopards yatiririka na kuanza kuiathiri klabu hiyo. Karibu kwa taarifa kamili. Mtazamaji, ni takriban miezi 9 sasa baada ya shambulizi la Mpeketoni lililoacha zaidi ya Wakenya 65 wakiwa wameuawa kinyama. Kisa hicho kimerejea tena mawazoni mwa Wakenya kupitia video kwenye mtandao inayodaiwa kuwekwa na kundi la Shabaab, huku idara za usalama zikikosa kutoa kauli zozote kuhusu video hiyo. Kundi hilo limedai kuwa ni makala ya mauaji lililotekeleza Mpeketoni na maeneo mengine nchini. Lofty Matambo anaarifu zaidi. Lakini mbali na wanamgambo wa Shabaab kukiri kutekeleza mashambulizi hayo kupitia mitandao ya kijamii, Rais Uhuru Kenyatta na aliyekuwa waziri wa usalama Joseph Ole Lenku walishikilia kikiki kwamba chanzo chake kilikuwa ni cha kisiasa, huku rais akiulaumu upinzani kwa kuandaa mikutano ya hadhara aliyodai kupanda chuki miongoni mwa Wakenya. This therefore was not an Shabaab terrorist attack. Evidence indicates that local political networks were involved in the planning and execution of the heinous crime. Come out and issue a statement to say that it is those rallies which are the cause of what happened in Mpeketoni is to trivialize a very serious issue indeed. Lakini msimamo huo ukisalia akilini mwa Wakenya. This is what Allah and his prophet have promised us. Shabaab wametoa video mtandaoni. Video inaonyesha wanamgambo hao walioripotiwa kuwa takriban 50 wakipenya kanda ya pwani ya Kenya kutoka nchini Somalia. And their aim is to attack the Kenyan disbelievers deep inside their bases. Katika mkanda huu ni kikosi kinachojumuisha wanaume wa bara la Afrika na hata wa mabara mengine tofauti, huku lengo na azma yao wakidai ni kuikomboa ardhi ya dini fulani. Mchanganuzi wa masuala ya usalama Mwenda Mbijiwe anasema kwamba hali hii ina athari kubwa kwa usalama wa nchi. Kumfedhesha rais na kufedhesha serikali yake. Shabaab hapa wanasema msitutupilie mbali, sisi bado tupo, tuna uwezo, tuna nguvu. Mbijiwe anadai tatizo la ugavi usio sawa wa ardhi unaofanya baadhi ya jamii kuhisi kubaguliwa halifai kutumika kama sababu ya kigaidi iwapo suluhu lipo mikononi mwa serikali. Kama wadui wao na chuki yao wanayoipanda dhidi ya Wakenya na Kenya na serikali ya Kenya ni mashamba, basi cabinet secretary Ngilo aende Coast Province kama alivyofanya na aache kuongea, awe na vitendo. Huku maafisa wa polisi wakidaiwa kuzembea na kutojitokeza kukabiliana na hali wakati ufaao, wakidaiwa kuwa umbali wa kilomita 30 pekee kutoka eneo la tukio. Mbijiwe anasema mzigo huo uko mikononi mwa Rais Kenyatta. Rais Kenyatta akitaka kufaulu katika usalama nchi hii lazima ainvest katika ujasusi. Au magaidi wanaona sehemu gani ndio rais ama wanaishi wapi, sehemu gani rais kwa kupitia katika shambulizi. Aspect of this is the graphics, because there is no way you can be stepping on some grass and that grass is not showing any sign.
I don't see a situation whereby these people could have moved in a single file like this one and not to be recognized. Serikali bado haijajitokeza kutoa kauli yoyote, kibarua kikiwa ni jinsi ya kukabiliana na hali halisi ya vyanzo vya utovu wa usalama nchini bila kuwasha moto zaidi. Na je, video hii isalie mtandaoni ama serikali ichukue hatua ili iondolewe? Lofty Matambo, KTN leo, Nairobi. Uchunguzi wa asili na saba, yani DNA kwa kimombo, umeashiria kuwa mwili uliopatikana katika mbuga ya Tsavo ni wa aliyekuwa shahidi katika kesi ya Kenya kwenye mahakama ya ICC, Meshack Yebei. Mtafiti mkuu katika maabara ya serikali amesema kuwa sampuli za marehemu zilizochukuliwa mwilini mwake zinaonyesha kuwa 99.9% ya sampuli hizo zinalingana na Yebei. Tayari shughuli za mazishi kwa marehemu zimeanzishwa, huku familia ya Yebei iliyoko mjini Eldoret ikikubali maiti hiyo kuwa ya mpendwa wao. Tunasema ni asante sababu tumepata mwili ya Meshack, tumepata results pia ya serikali. Tumefanya mabadiliko kidogo kuhusu jinsi tulikuwa tumetaka kuleta mwili Wednesday na tusike Saturday, kwamba tuweze kukutana baadaye leo ili tuweze kutoa habari zetu kesho kuhusu hasa tarehe ambayo tumekubaliana ya mazishi. Gomvi kati ya waziri wa leba Kazungu Kambi na katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini KOTU Francis Atwoli ungalipo kuhusu kifo cha aliyekuwa naibu wa katibu mkuu wa KOTU George Muchai. Mapema hii leo Atwoli ametoa wito kwa waziri Kambi kujiuzulu ili kutimiza ile ahadi alizotoa wakati wa mazishi ya Muchai. Elvis Kosgei anaarifu zaidi. Kama hiki kifo cha Muchai hakitaweza kupatikana ni nani aliyekifanya na tunawajua, I'm prepared to resign. Ilikuwa kauli ya waziri wa leba Kazungu Kambi kwenye mazishi ya mwenda zake mbunge wa Kabete George Muchai. Kambi aliahidi kujiuzulu endapo waliomuua Muchai wangekwepa mkono wa sheria. The director. Na kwa mara ya kwanza katibu mkuu wa muungano wa KOTU Francis Atwoli ameamua kulizungumzia swala hilo. Atwoli amemtaka waziri wa leba Kazungu Kambi kutimiza ahadi yake na kujiuzulu mara moja. And the whole government minister says if court officials are not arrested, I will resign. Today the stupid fellow is still in the office. Sure. Vilevile Atwoli amejiondolea lawama ya kuhusika na mauaji yale, huku akidai kulikuwa na njama kupitia propaganda ya kumuondoa kwenye wadhifa katika KOTU. They snatch me my deputy through propaganda. They want to make him a secretary general of KOTU. Unfortunately, he passes on. They turn it around to say this is KOTU, this is Francis Atwoli, without knowing I'm a believer. KOTU and not KUPET, these are democratic institutions. We are elected. We cannot think of doing things that negates the principles of democracy. Hadi kufikia sasa washukiwa kuu kwenye mauaji ya Muchai wamefikishwa mahakamani, huku polisi wakiendeleza uchunguzi. Wakati huo kwa kile kilichoonekana kama kuzikwa kwa tofauti baina ya makatibu wakuu wa vyama vya wafanyikazi nchini, Atwoli na katibu mkuu wa Nat Wilson Sosion pamoja na katibu mkuu wa KUPET Kelo Misori waliungana kwa kauli moja kudai serikali ya Jubilee na inyanyasa miungano ya wafanyakazi. We cannot be victims of divide and rule tactics, which is a common game of every other government. So we are telling the government in non-certain terms that it must work with NAT, it must work with KUPET, it must work with KOTU, it must recognize teachers. Don't force people. We moved from forced labor. We need to come down, not to chest thump, not to talk about the strength of the political will, but to dialogue on the real issues which make that place unsafe for conducting education. Elvis Kosgei, KTN leo.
Mizunguko mikuu ya barabarani jijini Nairobi, yani roundabouts, kama vile barabara kuu ya Uhuru na ile ya Kenyatta. Barabara kuu ya Uhuru inaunganisha barabara ya Haile Selassie na mizunguko mingine. Imo miongoni mwa mizunguko itakayobomolewa hivi karibuni kwenye mpango mpya wa kuratibu upya mtandao wa barabara jijini Nairobi. Kwenye mpango huo, magari ya uchukuzi wa umma hayatoruhusiwa kusimama jijini kwa zaidi ya dakika 5. Agnes Penda ana taarifa hiyo kwa kina. Ni mpango wa awamu 3 uliotiwa sahihi leo kuanza kutekelezwa ili kubadili sura ya jiji la Nairobi, hasa katika kupunguza misongamano ya magari jijini. Wizara ya uchukuzi na kaunti ya Nairobi zikitia wino kuhakikisha mpango huo unang'oa nanga. Actually, we are told that Nairobi loses $1 billion, which is 85 billion shillings per year due to traffic jams. Awamu ya kwanza itatekelezwa katika muda wa miezi 3 ijayo, ambayo itahusu kusimamishwa kwa leseni za uchukuzi kwa muda ili kuruhusu utathmini wa kina kuhusu chanzo cha misongamano jijini. Magari ya uchukuzi wa umma hayaruhusiwi tena jijini kwa zaidi ya dakika 5 baada ya kubainika kuwa yamekuwa yakichangia kuongezeka misongamano kwa kusimama jijini muda mrefu. Mikokoteni nayo imepigwa marufuku katika eneo la kati ya jiji. Awamu ya pili itakayotekelezwa katika muda wa miezi 6 itashirikisha kupanuliwa kwa barabara za jiji. Barabara zinazolengwa ni Outer Ring Road, Mombasa Road hadi Uhuru Highway, Waiyaki Way, Njiru hadi Juja Road, Ngong Road hadi eneo la Showground, Lang'ata Road, Jogoo Road na Mbagathi Road. Huku mizunguko mitano ya barabara jijini inaonekana kusababisha 1% ya misongamano kibomolewa na badala yake kujenga barabara za makutano. We are going to have a very informed decision on which roads we are going to make one way or which roads we need to close at particular times so that we can have proper traffic movement. Mizunguko kitakayobomolewa na University Way hadi Uhuru Highway, Kenyatta Avenue hadi Uhuru Highway, Haile Selassie na Uhuru Highway, vile vile Bunyala na Lusaka. Baada ya mipango ni ya muda wa miaka 3 ijayo. People are taking a flight from Entebbe, 45 minutes from another country, and then they come and spend 2 hours just to get into town. What does that mean? Would you organize a conference in Nairobi? You won't. Hata hivyo, Wakenya wametakiwa kuunga mkono mipango hiyo kwa kuzingatia sheria za trafiki ili kusaidia juhudi hizo. Agnes Penda, KTN leo. Wengineko, hatua ya baraza la mitihani ya taifa KNEC kupiga marufuku matokeo ya KCSE kwa shule ya upili ya Eldas imeibua hamasa miongoni mwa viongozi katika eneo bunge la Eldas, wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo Adan Keinan. Viongozi hao sasa wametishia kukata rufaa mahakamani wakidai shule hiyo imelemewa na baraza hilo. By now, the Kenya National Examination Council actually should have shared with the public, the parents, the teachers, the students, and the public, the reasons that led to the cancellation of the exams on a subject that we feel, the assumption actually down there is if you are doing IRE, it's one of the subjects that students use actually to push their grades. So what we have decided as leaders is to seek legal redress, because Kenya National Examination Council is also accountable to the oversight mandate of other institutions. Tuende kwenye siasa ambako Rais Uhuru Kenyatta hii leo aliongoza chama kipya cha Jubilee kwenye kampeni katika eneo bunge la Kajiado ya Kati. Rais Kenyatta, ambaye aliandamana na waziri wa usalama Joseph Nkaiseri ambaye ni mwenyeji katika eneo hilo, ameomba wenyeji kumpigia kura mpeperushaji bendera wa Jubilee kwenye uchaguzi huo mdogo. Ziara ya rais eneo la Kajiado ya Kati imeanzia mjini Namanga, baadaye kuelekea Bisil na kuhitimishwa katika mji wa Kajiado. Rais ametoa wito kwa wapiga kura wa Kajiado ya Kati kumpigia kura mpeperushaji bendera ya Kajiado Patrick Tuitui, akisema itakuwa ni ishara ya shukrani kutoka kwa wenyeji baada ya mbunge wao kuteuliwa waziri wa usalama. Nyinyi mutapiga kura na huyu mungwana Ole Tutui
ndio tuendeshe serikali pamoja, ama mnataka kwenda kubahatisha ile karata ya pata potea? Utafanya gani? Tuko pamoja. Mheshimiwa Rais akiwa kiongozi wetu katika Jubilee, mambo mengi tumeyapanga. Sasa wale wa maneno waendelee na maneno yao, lakini tuko hapa kuwaomba kwa heshima mtupatie kiongozi ambaye anaweza kufanya kazi pamoja na sisi, na ndiyo miradi ya maendeleo ambayo mwananchi wa kawaida ahitaji iweze kuendelea mbele. Mtazamaji, ikiwa ni siku ya Jumatatu, huwa tumekuandalia makala maalum, na hii leo basi tangu serikali kupitisha ile sera za kuongeza vyuo vikuu vya umma nchini na hususan katika kaunti mbalimbali, wa Kenya wameendelea kushuhudia ongezeko la vyuo vikuu, huku changamoto mbalimbali pia zikianza kushuhudiwa. Miongoni mwa changamoto hizo ni ukosefu wa miundo misingi ya vyuo, makao kwa wanafunzi, maktaba na hata vifaa vya masomo. Mwanahabari Robert Wanyonyi alitembelea mojawapo ya vyuo vipya nchini, na hii hapa taarifa yake ambayo ametupambia makala ya hii leo katika elimu na taaluma. Baada ya serikali kuanzisha mpango wa kuimarisha ngazi zote za masomo nchini, tatizo lililojitokeza hatimaye limekuwa ni jinsi ya kuhakikisha kuwa vyuo vya masomo ya juu vimesambazwa nchini na kupewa hadhi inayovifaa. Hata hivyo, vyuo kadhaa ambavyo vimebuniwa vinapitia changamoto si haba. Chuo cha Kibabii ni mojawapo ya vyuo hivyo. Some lectures we are not getting the concept very well because we are crowded. Wanafunzi wakienda huko nje, there are a lot of issues, scratches here between the students and the outsiders. That is also fueling insecurity. Mbali na malalamiko kuhusu makao, baadhi ya wanafunzi wanalalamikia ukosefu wa vifaa muhimu kufanikisha masomo ya viwango vya juu sawa na ilivyo kwenye vyuo vikuu. Let them come together so that even if it means the institution to hire the hostels from outside, it should be an organized thing. I was aspiring to be a basketballer, to play basketball for the school, but it's very hard to do it now that there is no field. Swala hili limeibua mwingilio wa serikali ya kaunti ya Bungoma ambayo sasa inahusika kutafuta suluhu. Nimeeleza waziri ambaye anahusika na mambo ya fiscal planning pia waweze kupanga eneo hilo, kwa sababu tusipochunga linaweza kuwa kama slum, sababu watu wanaanza tu kuweka nyumba za aina yote kwa sababu wanajua kwamba kuna high demand ya nyumba pale. Mradi ambao sisi tunashughulikia kwa saa hii kama serikali ya kaunti ni kuhakikisha kwamba uwe uwanja, yani sports complex iko sawa. Hata ninavyoongea hivi mwenzangu ambaye anasimamia barabara tayari anafanya kazi kule. Chuo cha Kibabii kimekuwa tawi la chuo cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro, lakini sasa kinapitia utaratibu wa kubadilishwa kuwa chuo kikuu kamili. Karibu watoto takriban 2,000 wanaishi nje ya compound. Tunataka kutoa mwito kwa watu wa sehemu ya Kibabii na sehemu ya Bungoma kutengeneza na kujenga hostels za kutosheleza mahitaji haya. Tukipika mwezi wa Septemba tutakuwa na wanafunzi karibu 6,000. Sasa hatuna nafasi zingine za hostels, na hao wanafunzi wote watahitaji kupata accommodation. Tungependa kuanzisha utafiti pamoja na degree ambazo zitafunza wananchi njia ya kulima kumbe ili wajisaidie kwa kupata mapato, kwa kupata lishe na kufukuza umaskini. Licha ya kuanzishwa masomo mbalimbali chuoni humu, huku vitivo vipya vya kipekee vikibuniwa, changamoto zimezidi kukikabili na hali kinajitayarisha kujisimamia baadaye mwaka huu. Kwa full-fledged university, pia mapato yao kutoka kwa serikali kuu pia itaenda juu, na najua wataanza kugharamia mambo ya kujenga hostels ili wanafunzi wengi waweze kuishi kwenye chuo chenyewe badala ya kuishi pengine kule nje. Ninaposema hivi tayari uchumi umeanza kubadilika kwa sababu ya hiyo chuo. Ni hakikisho linalowaacha wasimamizi wa chuo na matumaini ya kuweka mikakati ya siku zijazo licha ya matatizo yanayokikumba kwa sasa. I wish to invite
interested students, parents, guardians and sponsors to look out for these programs because they have some uniqueness. Ni matatizo ambayo licha ya kuandama vyuo vikuu vinavyoanzishwa kama kiguu na njia, serikali haina budi kuyatatua ili kufikia lengo la kuhakikisha kwamba masomo ya hali ya juu hayabaki kuwa kitu cha gharama kwa Wakenya. Robert Wanyonyi, makala ya elimu na taaluma, KTN leo. Naam, karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za michezo, yani KTN leo michezo. Mojawapo ya klabu iliyo na wafuasi wengi humu nchini, klabu ya FC Leopards inapitia changamoto kadha wa kadha, na mojawapo ikiwa ni za kifedha. Wafadhili wao wakuu ambao ni kampuni ya sukari ya Mumias wamegonga vichwa vya habari katika siku za hivi majuzi kupitia uwajibikaji, na jambo ambalo sasa huenda likatia kitanzi klabu ya FC Leopards, japo wana imani kwamba watakuwa sawa mwishowe na kurithi taji la ligi kuu kutoka kwa klabu ya Gor Mahia. Athari iliyopo hivi sasa ni ukosefu wa fedha za kuwalipa wachezaji wake na usimamizi wa timu, kama anavyoarifu mwanahabari Hassan Juma. Vuta ni kuvute ya usimamizi wa kampuni ya miwa ya Mumias bila shaka imeanza kukosesha lepe la usingizi klabu ya AFC Leopards. Yamkini wachezaji wao awali walidinda kwenda mazoezini kutokana na kutolipwa marupurupu yao, na ukuu wa wafadhili wao wakuu Mumias Sugar akiwa na masuala yanayoathiri shughuli zao, bila shaka maafisa wa Ingo wameanza kukosa lepe la usingizi na kusalia kushika tama tu. Tulipa players ilikuja ikakuwa sponsor yetu Mumias, sama mdhamini Mumias kulikuwa na shida kidogo. Na pia hiyo tutajilaumu wenyewe, maana hatukuweka mikakati ya kutosha kuona kama pesa sponsor ama mfadhili wa club ikichelewa, yafaa tukue tumeweka mikakati yetu. Fauku ya hayo wanaimani kwamba mwishowe Logarusi chatasaidia klabu hii kutoa taji la ligi kuu nchini. Zile utata ambazo zimekuwa katika klabu yetu ya hapa na pale, nataka kusema hizo ni in-house ambazo tutatatua, kwa sababu bottom line hiyo mambo yote ni FC Leopards. Kwa sasa wanaomba serikali kuwasaidia hao na Gor Mahia kama vilabu vikubwa vya kijamii nchini kupata ufadhili. Kama serikali inaweza pia kuja kwa kutusaidia, tutashukuru kuona kwamba tumekuja pamoja. Hassan Juma, KTN michezo. Kwingineko, wachezaji wa Kenya katika mchezo wa tufe ya mezani kwa kimombo table tennis waliandikisha matokeo duni katika mashindano ya wazi ya Central ambayo yalifanyika katika shule ya upili ya Thika juma lililopita. Wachezaji wa kutoka Uganda walitoa ushindi kutoka upande wa wanaume na hata wanawake. Lin Washira anaarifu zaidi. Ivan Wamusi na Amina waliibuka washindi wa mashindano ya Central Open katika mchezo wa table tennis mjini Thika. Wawili hawa ni kutoka nchi ya Uganda. Ivan Wamusi alimshinda Gilton Chelibe 2-1, huku Amina wa Muganda akinyakua taji la wanawake bila kupoteza mechi yoyote. Mkenya Peter Theuri alibanduliwa nje ya nusu finali baada ya kupoteza mechi yake dhidi ya Gilton Chelibe. Na katika mchezo wa gofu, Simon Gige aliandikisha ushindi wa mashindano ya long drive yaliyofanyika hapa jijini Nairobi na kuvutia zaidi ya wachezaji 100 wa gofu kutoka kote nchini. So it's not easy, but you just need to keep your focus there and forget about crowd, and then you just focus to hit the ball. Long drive is completely different from golf. Long drive is about how far can you hit the ball. So that's why we're here in Kenya to introduce long drive to Kenya. Kenya is talented. There are so many golfers in Kenya. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mashindano hayo kufanyika hapa nchini. Lin Washira, KTN michezo. Mtazamaji, kufikia hapa ndio natamatisha taarifa za KTN leo siku hii ya Jumatatu. Taarifa zaidi ni kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3 usiku huu. Mimi naitwa Alimanzo, kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha taarifa hizi nasema shukran sana. Kwa heri.